As you can see from my attire, I'm on site with 25/7 Contractors Limited, where we are telling you that we ensure and we make sure that your dream come to life, and of course we ensure that your vision of owning your dream house comes to reality. And all these you can only find at 25/7 Contractors Limited. I told you guys that with as little as 30%, you can be able to start your journey of owning your dream house. Imagine 30%. So in the layman's language, I mean, if you want a house that is approximately 3 million, let's say a bungalow, and you have a budget of 3 million, you just need 1 million to start your construction. All these you can only get at 25/7 Contractors Limited. And let us walk on a journey to ensuring that you own your dream house, bungalow, mansionette, also an apartment, even commercial. If you're there, you want to build a school, you want to build a hospital, you want to build a bank, we are here for you as 25/7. And what we are saying is, you pay as you build, and you just need 30% deposit, and then the 70% you'll pay as we continue with each phase. And this is something that you, our viewer, you can agree with us that it is very, very easy and stress free. Yeah, you can call us. The number is on your screen. You can call us 0740926732. I'm in Mombasa County, and this is courtesy of JM Safaris, the best traveling company you can ever get. And I'm in Nyali. So if you're there and you're looking maybe for a place to go, a vacation in Mombasa, in South Coast, Diani, Ukunda, wherever the destination of your choice, you can look no further, because JM Safaris will organize your transfers, they will organize your accommodation, your food, and they have the best. And when I mean the best, it is the best, because just look at where I'm staying. This is actually a two-bedroom house in Nyali, Mombasa, and I can tell you I'm comfortable, and the rates are so affordable. Why don't you try them? You can call them using the number on your screen, 0713-977-404, and talk to the CEO, Jean, so that she can be able to organize it for you herself. Call them today and get the best rates from JM Safaris. Hello everybody, whoever you're watching us, thank you for always watching this channel. And now I'm in Mombasa County, and I'm here to bring you a story, a confession of a young lady by the name Jane. She was born in Mombasa, but she came to Nairobi so that she can be, you know, she has been working as you know, a supervisor in a certain human hair selling company in Kilimani. And she will be telling us the dark side of, you know, that business, and what she has learned after working there for almost 7 years. Now, without further ado, help me welcome her to the program. Habari yako, Jane? Nzuri. Naweza taka utuambie majina yako, ulizaliwa wapi, na vile ulijipata sasa kwa biashara ya kuuza human hair. Nilizaliwa mkoani Pwani hapa Mombasa, na nilikulia huku huku Mombasa mpaka mwisho wa kusoma kidato changu cha kumaliza kustaafu mambo ya college, ilikuwa ni 2015. So nilipomaliza hiyo kusoma, nikaamua kwenda jijini kule Nairobi kwa aunti yangu ili kutafuta kazi, kwa sababu kipato cha huku Mombasa ilikuwa ni kidogo. So nikaenda kwa aunti yangu kuishi na yeye. So kule nikiwa kule Nairobi nilikuwa ninaishi mtaa wa Halinga, na nikiwa pamoja na aunti yangu kule. So katika nikiishi nikiwa na aunti yangu yeye alikuwa anapenda sana mambo ya kanisa. So nikaamua pia na mimi ni mjoin, twende tukienda pamoja kanisa. So kwa ile kanisa yao, kanisa ni kanisa ya watu wakubwa kubwa, yani watu na kazi zao. So pale kwa kanisa kulikuwa kuna matron mwingine, kwa sasa sitamtaja,
huyo mama ndo nilikuwa namjua kama matron, na alikuwa akiuza hizi human hair. So far ile kwa ile kadri ya kutafuta kazi sikuwa na, nikawa sina njia nyingine naweza kufanya, nikajaribu kuongea naye kama naweza kunipatia kazi. So kwa kipindi ilikuwa nakataa, lakini akaja sema kwamba supervisor wake alikuwa anasafiri, so hangekuwa na msaidizi wake. So akaniandika ile kazi. So to me I was so excited because yani ilikuwa ni kazi ambayo nilikuwa najua nita make dough ambayo yani per month ilikuwa naweza nilipa hata 80k. So naona. So kwangu mimi nikaona naingia biashara, ile biashara mzima mzima, hata sitaki kungoja. So nikapata ile kazi, nikafurahi. So katika hii kazi tukaendelea kufanya kazi, ile kazi so far hapo mwanzo ilikuwa sijui kama zile ile kazi hiyo humania sijui wanatengenezaje nini kupata hata ziingie hata apate kama iweza earn karibia 1 million 2 million huko above hata 5 million. So sikuwa najua kama naweza tengeneza vipi. So kaja kipindi na muda, wakati mwingine akanambia tu travel tukuje Mombasa kwa vacation, akawa nkuja kutulia huku kufanya issue zake zingine. So nikamjoin kwa sababu mimi nilikuwa ni msaidizi wake wa karibu sana, nikamjoin kuja Mombasa tena. Na before maybe mmekuja Mombasa, wewe ulikuwa mwaka gani? So niliingia hapo kazi, nikipata kazi ilikuwa ni 2015 hapo September. So tukija Mombasa huko ilikuwa ni kama 2021 because nilikuwa nimeshafanya kazi na yeye paka yani ule ukaribu wetu umekuwa umebond sana paka yani anaweza niachia ile kazi yake aka travel akaenda Uturuki wapi mina nafanya ile kazi. So hiyo wakati ya vacation hiyo akaniselect tukaenda wote. So tukiwa huko Mombasa sasa aka kuna mama mwingine hapo kwa kanisa ni prayer warrior. Sasa tukiwa huko aka anajaribu kunielezea ile biashara yake sasa. Kumbe ile biashara haikuwa biashara tu. Ilikuwa ni biashara yani kuna biashara nyingine ya tuseme dark side yake yani upande wake. Sasa kanambia kuna akawa anajaribu kunielezea zile rituals zenye zilikuwa zinafanyika ndo hata kipindi apate ile 3 million awe mipata na kupitia ile ritual ile ambayo toka ameifanya. So hapo tulipokuwa venye ile namna ananielezea, ananiambia kuna huyo mama venye nikimuzia hiyo wig hiyo ya human hair, huyo prayer warrior ndio alikuwa anatakikana, yani kama alikuwa sasa yani alikuwa anahitajika ile ibada zake ziende chini ndio huyu mama apate kupanda juu. So kwa yani kwa hiyo ritual yao yani tuseme sacrifice yao iko na percent fulani, ukifikia hicho kiwango sasa atakuwa mkubwa. Sasa yeye alikuwa anataka kuwa mkubwa. Sasa huyu prayer warrior ni kama alikuwa anamtatiza. So akanisisitiza kwamba niongee na huyu niuze hii wig kwa huyu mama ili zile power za huyu mama zipungue ili yawe apate kuwa mkubwa. So lakini katika hiyo akanambia kuna contract kwamba yani akimpatia hii kazi yani kuna branch atanifungulia. So kwangu mimi nikakaa kapiga mahesabu, najua tayari maisha ujana ni hivi kipato ni kile kile, lakini nataka nipate zaidi. So nikaamua acha niingie na hiyo deal, pia mimi niingize kwa hiyo deal. Ukaitikia? So nikaitikia. Na huu wakati wenye anakuambia about what she uses for her business, umesema mlikuwa mmejuana na yeye for 5 years. From 2015 mpaka 2021 huko. So about more than 5 years. Alipokuambia hivyo, wewe kibinafsi kama Jane, ulichukulia kivipi? Kwa mtazamo wangu sikuchukulia ile kisa. Kwanza nilishtuka kwa sababu sikuwa itegemea kwamba yani ningekuja kumbe ikatokea nikafanya kazi mahali fulani
kumbe zile kazi haikuwa kazi za sawa. So kwa mtazamo wangu yani nilikuwa maswali mengi yananijia kwa akili. Vipi iwe hivi? Mara wasikia mwanzo siku hizi mwanzo kuna hivi vyama hivyo za kutukizia umeua babako ama mamako. Sawa, yani ikawa najiuliza ingetokea kama yani singejua paka hata zile weeks pengine nije nimuuzie dadangu. Alafu dadangu awe yuko ndani ya ndoa vile, ndoa zivunjike. Sawa, so, zile ritual yani ukiangalia hazikuwa ritual zile za sawa kabisa. So akifanya, wacha kwanza tuelewe. Huyu boss wako akifanya, akiuza hizi human hairs, duka yake usema iko wapi? Iko hapo Kilimani CBD hapo. So akiuza sasa hizi human hair. Haja yake ya kuziuza anazifanyia hizo ritual. Haja yake ni nini? Kimtazamo kiupande wake yeye ilikuwa haja yake ni utajiri na ku get ile more powers yani. Yaani akifika mahali fulani tuseme kama vile Lavington ameingia atambulike, mtu fulani huyo ni mkubwa shop fulani yule amefika yule. Iweza po hata heshima yani. So yeye kimtazamo wake ilikuwa ni utajiri. So lakini kiupande wangu mimi sikuwa nimetegemea kwamba alikuwa na hiyo kazi hiyo. Maanake mimi nilimuona tu ni mama kanisa pale na ni matron, na alikuwa anaona ni mtu mnyenyekevu, alikuwa anaona ni mtu mzuri so far. Sikuwa anaona ule ubaya wake. Na sasa tuseme a normal client akuje anunue human hair. And I believe that human hair are very expensive. Anunua. Kwa hivyo mlikuwa pia biashara yenu ilikuwa ya mna target watu ambao pia wako na class. Mtu akinunua hiyo human hair na iko na ishafanywa yale mambo, nini inahapenia huyo client? Sawa, kwa kama tuseme msichana ambaye ashaoleka ameingia kwenye ndoa, hiyo week tuseme akisha kuja tu kununua, utapata yani baada ya muda fulani utasikia yani, na kama unajua watu ambao wako na class wanajua wanasifika wanajulikana, mara utaanza kusikia tayari mtu fulani na ndoa yake ishaanza kuvunjika, haieleweki, malumbano ambayo yani haieleweki. Aya, tuseme kwa mvulana amekuja kumchukulia surprise kama vile mchumba wake ama msichana wake ameenda mpelekea vile. Hiyo relationship yani haitakuwa na manufaa zaidi. Hata aweza pata hata huyo dem anaweza hata akapass because ile kupitia ile, na hata yeye mwenyewe alikuwa hajaingia katika ndoa nini na nini. Iza ikatukia tu hata wameenda tu mahali wakapata ajali, kumbe niyo tu hiyo nini hiyo. Na sasa hizi vitu zote ni huyu matrona anakuelezea. Mkiwa sasa huko Mombasa. Tukiwa Mombasa. Na hapa sasa ni 2021. Sasa wewe alipokuelezea hao mambo yote na kuwa pia clients wanapata misfortune wakinunua hizo human hair. Na pia ukaona maybe kuna hata inaweza fika mahali pia huyo client anaweza aga. Wewe mwenyewe uliposikia hao mambo yote haukuogopa maybe kuitikia venye anakuambia? Kwanza niligairi. Lakini wajua matatizo yanaweza kusukuma ukaingia kwenye kazi ambazo hukuitamani kwenye maisha yako cha kujafanya ukaingia. So mimi nikafikiria kule kwetu, watu wa nyumbani kule hata wanaweza lala njaa. Na mimi huku nimepata contract la nguvu la karibia hata naweza ingiza, nikiangalia alikuwa akiingiza karibia 10 million. So mimi mtazamo wangu nikifikiria naweza pata karibia 5 million pia mimi. Mimi nikaona tu acha tu niingie. Niliingia tu ile kishingo upande, lakini haikuwa na budi. Nibidi tu nijisacrifice niingie tu kwa sababu niokoe pia wale watu wa nyumbani. So the reason as to why alikuwa anataka sasa uuzie huu mama ambaye mlikuwa naye kanisani, kwa sababu huyo mama alikuwa anaomba sana na anamzuia biashara yake. So kwa nini yeye angeenda amuuzie? So kuna venye hizi rituals kwa huyu mama, pia kuna sheria. Hawezi fanya kitu ambacho
ona kinaleta manufaa zaidi alafu hakina sheria. Ni kama tu hivi government zetu zina sheria zake. Sasa pia yeye alikuwa na sheria zake. So ukiangalia huyu mama kanisa huyu mwingine alikuwa na more powerful. So haizi aende hivi hivi hata angeenda kumexpose haraka haraka angejulikana because pia yule naye ni mtu wa Mungu na Mungu unavyonasikia Mungu naye anaonyesha mambo yake angeonyeshwa. Mm. So haingewezekana. Mm. Sasa amekwambia uchukue human hair sasa uende umuuzie. Akanambia nichukue human hair nimuuzie alafu atanipatia one branch yangu sasa ambayo atanisakabati vile vitu zangu niwe nikifanya my own business sasa ni kama amenifungulia biashara. So mimi nikakubali na nikasikia raha. So nikabidi nimuuzie huyu nikabidi nianze kufuatilizia huyu mama kanisa mwingine huyu prayerful war. Sasa huyu mama alikuwa nakataa kuchukua hii wig. Mimi nilimsisitiza chukua hata nikamwambia mimi hata sina haja hata nilipe bdo. Ile wigi juu sofa mimi nilikuwa nambembeleza namwambia hii wigi inakutosha wewe hata utakuwa tu smart utakuwa tu kichuna. Ah, sina si huyo mama akaingiliana. Sasa akachukua wigi akavata the next Sunday akakuja nayo kanisani. Sasa nikawa tukawa tumemaliza game. So kitu chenye kimefanya nikuje hapa paka kuongea. Nasikia ile uchungu juu aliniahidi ile ya kunifungulia one branch nifungue anifungulie biashara nini lakini sasa hii imepita sasa hii tumefika 2023 ananiambia bado ni ngoje na nikiangalia hivi nyumbani bado kuna shida maze. Alikuwa amekuwa hiyo uliuzea huyo mama huchi ya 20 mama alikubali 2022 hapo mwanzo so ni kama like 2 years sahi. Na ngoja sijapata. So 2022 yote 2023 yote. Na sahi 20. Sasa hivi tumefika 2024. So like na ngoja la. Anasema nini? Anasema biashara haiendi poa na ukiangalia hivi ni mtu anaweza kaingiza 10 millions na unamtengenezea pesa. So biashara haiwezi enda poa kivipi? Manake so far clients wanakuja kadhaa na wanakuja tofauti tofauti. Kila wakikuja wanachukua because ukiangalia human hair saini kila mtu akisikia mwambie ah babe nichukulie human hair babe nichukulie human hair na ile ishafanywa ritual inaenda. And let us walk on a journey to ensuring that you own your dream house, bungalow, mansionette, also an apartment, even commercial. If you are there, you want to build a school, you want to build a hospital, you want to build a bank, we are here for you as 25/7. And what we are saying is you pay as you build and you just need 30% deposit and then the 70% you'll pay as we continue with each phase. And this is something that you, our viewer, you can agree with us that it is very, very easy and stress free. Yeah, you can call us. The number is on your screen. You can call us 0740926732. Sasa wewe mwenyewe sasa ukaona ni kama huna hiyo patience ya kugojea kufungulia hiyo branch. So far mimi mwenyewe nimeona ni kazi ambayo imenichosha alafu ni kazi ni ngumu. Because mimi kwangu bado sijaoleka alafu ni kama wenzangu wanachukuliwa ile alafu inaenda iko na richo zake ndoa nyingi zimevunjika. So it's pain me a lot. Nasikia uchungu ni ndoa nyingi zimevunjika. So far pia wanadada wanafaa jichunge because ilo duka ni famous. Ni famous na ukiangalia hizi weeks zinaenda. Na hapo hapo CBD ukiangalia, hata wadada siku hizi wasongi. Wanang'ara tu kupitia human zea, alafu ni tu imepitia rituals. Na wewe unaona maybe kutoleka kwako, maybe akonawa, anajua ni nini inafanya usiolewe? Sidhani kama pengine itakuwa na mipango hiyo ya kulinganisha hivyo, lakini
mimi nasikia tu ile uchungu kwa sababu hajanifungulia biashara. Na sofa bado naona bado vile vile, naona mambo haendi sawa. Alafu nimekaa sana na ngoja na natarajia nifungulie, ya nazidi kuwa mkubwa, mimi sionekani chochote, hata sijulikani. Na sasa kazi bado unafanya huko juu, ulikuwa unafanya Nairobi, sasa uko Mombasa, ni unafanya Mombasa, na kwani kazi uliacha? Kwa sasa hapa Mombasa, kwa sababu ya zile wigs, unajua ni wigs, mtu amejifunza vitu vingi katika ile kampuni. So mimi nilitamani kufungua yani biashara kama hiyo. So far yani mimi niko hapa tu kipato cha kuungaunga nichukue, lakini nikipata kama mtu ataka kama wigs vile, naweza mshonolea na mkono wangu, situmii ile rituals, na mshonolea tu ile mkono wangu, inaenda tu sawa, nauza. Lakini ni ile kipato tu cha kuungaunga, yani si kama leo naweza pata kesho nikapata. Na kazi huko Nairobi? Sasa nishatoka tayari Nairobi, naishi huku Mombasa. Mlikosana? Sasa ni tulikosana juu sasa ameamua hataki kunilipa. Ukiangalia hivi venye ameshagundua ile siri yake, ni kama anaelekea, ni kama atakutishia maisha. So nikaamua heri nirudi nyumbani. Ashai kupigia simu? Bado. Na huoni, huogopi maybe juu anajua siri ya, anajua unajua siri yake, kama kuna kitu ambayo anaweza kufanyia? Ndo mimi kuogopa, naogopa. Ndo maana hata nimefika hapa leo kueleza. Hata kama nimeeleza kama hivi, mtu mwingine na mwingine amejua. Ni kweli imejulikana. Kuna wengine watasikia historia yangu, na kuna venye nitalindwa yani. Yani mimi vile nilikuwa naomba tu yani kulindwa tu basi. Sasa tukimalizia, umetuambia hiyo story venye huyo mama ni wa kanisa na vile vitu ambazo anafanya kutumia human hair. Unaweza tuambia ni hilo duka, unaweza tuambia inaitwa aje, ndio usaidie maybe mtu ambaye anaweza kuwa hapa Nairobi ananunuanga wigs wasichana na wamama? Hiyo kali kakaangu. Ona, siwezi waelezea kwamba duka liko upande gani ama wewe mama anaitwaje. Lakini mwisho wa siku, si hata yeye amebarikiwa na nywele, Mungu amembariki na nywele. Songe vile vile zile zake. Hata yeye anunue mara 100, anunue hizo rasta songe, lakini hiyo wigs kuna venyani. Yaani wasijaribu. Mwanzo ukiangalia pale CBD, yani ukiangalia ni wengi sana wanapenda kutumia hizo wigs. So mimi ningeza shauri heri wabaki tu ivile natural. Natural vile walivyo. Natural hair, haya, wabaki tu hivyo. Haina haja tuenda kanunue wigs. Na sasa unajua hujasaidia mtu ambaye anaweza taka kujua. Si ushasema duka lake liko CBD na Kilimani. Uwezi tuambia jina yake ama? Sofa siwezi kuambia jina, kwa sababu mwisho wa siku mi bado nawindwa kakangu. Nawindwa, ukiangalia hivi nawindwa, nikajavamiwa hapa nipigwe. Siwezi. Hapo, mkuu juu siwezi. Na sasa watu watajua aje ni human, ni wananunua wapi? Ama you never know, maybe kuna mtu anaenanga Kilimani ananunua kwa duka fulani, na maybe ndio hiyo. Huyo tutamsaidia kivipi? Micho ninaweza sema, watumie tu hizo na, waendele tu hiyo kubaki hivyo natural hair basi. Haina haja watumie wigs. Kwa sababu mwisho wa siku, hata ukatumia wigs, mwisho wa siku kifika usiku labda navua, hata halali nayo. Akiwa nyumbani kwake huko hataki anajua haonekani na mtu anavua. So heri ajilinde yeye na moyo wake na nafsi yake kivyake, kuliko hati afanye show akitoka na wigi ya laki ngapi, laki kumi, ana human hair ya 10,000. Unaona? Haileti shangwe. Kwa hivyo unaweza pata, unanunua una human hair ama mahali huko CBD, unapata maybe unaenda unaanza kupata misfortune, nooks zinakufuata kabisa.
nakufuata, mara ushapata, mara wasikia kichwa kinakuuma. Ukifika hospitali ukipimwa uonekane ugonjwa, kumbe ni hiyo nilala nayo huko imekupatia nusi. Lakini ukiweza kukaa hivi chini ufikiria kuhusu maybe maisha yako, hakuna siku ambayo unaona maybe unaweza kuja utuite tena tukuja na utuambie kuhusu huyo mama umuexpose mpaka duka lake? Siku kama imefika nitaamua kusema, nitasema kama naona vitu vyangu vinaenda sawa, na kama naona pia ile kulindwa, nimejilinda ama nalindwa vizuri, ama hata labda amenisahau, pengine naweza kuja expose siku kadhaa zijazo ama masiku, siwezi jua. Okay, so tukimalizia, unaweza ambia wanadada aje kwa sababu wao ndio wanatumia hizo human hair? Kwa kumalizia, naweza shauri wanadada wabaki tu, wabaki kwa simple. Haina haja ya kuleta show nyingi ya kusema ati nikifanya nikiwa na semi human hair ya 10k pengine labda nitapendwa. Wao wakuvaa hizo wigs zenyewe wanavunjiwa na ndoa zao. Sasa hao ukiangalia bado hata yuko single na amevaa hivyo, anaenda deti, amvilishwa pete ya uchumba leo, kesho bwana harusi amemtoroka. I make sense? So wabaki tu kwa simple. Okay, and I hope that we will put a comma, and maybe in days to come we will have a part two of this. So thank you so much for also enlightening us and enlightening every woman out there. And I'm sure women will relate to this. And of course, even our viewer, thank you so much for watching. I'm in Mombasa County. Till next time. Bye-bye. As you can see from my attire, I'm on site with 25/7 Contractors Limited, where we are telling you that we ensure and we make sure that your dream come to life. And of course, we ensure that your vision of owning your dream house comes to reality. And all these you can only find at 25/7 Contractors Limited. I told you guys that with as little as 30%, you can be able to start your journey of owning your dream house. Imagine 30%. So in the layman's language, I mean, if you want a house that is approximately 3 million, let's say a bungalow, and you have a budget of 3 million, you just need 1 million to start your construction. All these you can only get at 25/7 Contractors Limited. And let us walk on a journey to ensuring that you own your dream house, bungalow, mansionette, also an apartment, even commercial. If you're there, you want to build a school, you want to build a hospital, you want to build a bank, we are here for you as 25/7. And what we are saying is, you pay as you build, and you just need 30% deposit, and then the 70% you'll pay as we continue with each phase. And this is something that you, our viewer, you can agree with us that it is very, very easy and stress free. Yeah, you can call us. The number is on your screen. You can call us 0740926732. I'm in Mombasa County, and this is courtesy of JM Safaris, the best traveling company you can ever get. And I'm in Nyali. So if you're there and you're looking maybe for a place to go, a vacation in Mombasa, in South Coast, Diani, Ukunda, wherever the destination of your choice, you can look no further, because JM Safaris will organize your transfers, they will organize your accommodation, your food, and they have the best. And when I mean the best, it is the best, because just look at where I'm staying. This is actually a 2-bedroom house in Nyali, Mombasa,
And I can tell you I'm comfortable. And the rates are so affordable. Why don't you try them? You can call them using the number on your screen, 0713-977-404, and talk to the CEO, Jean, so that she can be able to organize it for you herself. Call them today and get the best rates from JM Safaris.